Mimi pia nataka niwashukuru kwa sababu ya ushirika wenu na kuungana na Wakenya wengine katika kufungua kurasa mpya ya siasa katika taifa letu la Kenya. Siasa isiyokuwa na ukabila, siasa isiyokuwa na chuki, na siasa isiyokuwa na fujo. Nawashukuru sana watu wa Bungoma na watu wa Magharibi kwa sababu mumekuwa mstari wa mbele katika kufungua hiyo kurasa mpya ya siasa yetu katika taifa la Kenya. And I want to say in a very special way our thanks to the people of Bungoma and the people of Western Kenya for working with other Kenyans to open a new chapter in the politics of our nation. Politics without ethnicity, without division, and without conflict. Politics that is peaceful, respectful, and one that respects all the institutions that we have built for ourselves as the people of Kenya.